Mi za speaker asante sana. Za speaker asante sana kwa kunipea hii nafasi. Mimi naitwa Nuru Okanga. Maloba, nataka niambie Dennis ama Deno. Nataka kuinform before niingie kwa mada. Inform him ya kwamba kutoka mwaka wenye Moi alikuwa Kibaki, Moi alikuwa president, Raila ndiye alikuwa anaongoza inji. Tringi. Mpaka leo hii bado Raila ndiye remote ya state house. Inga. Upende usipende. Kumanda. Ulie usilie. Chief. Raila ndiye ako state house. Ay, bro. Kaa chini. Mwende huko. Piga mbubi wewe. Wow. Order next. Order. Mr. Speaker, Raila Odinga hako sawa kwa sababu yeye ameona inji inaenda mahali pabaya. Amewacha watu nafasi wafanye kazi, but hawafanyi kazi. Ukiona hao masiezi wale wamefutwa, ni mabroka wote walafi. Mtu kama Isha Juma ni kutingiza matako kule Kilifi, hakuna kitu anafanya. Omanga mliona kwa social media amepanua matako anakuliwa. Hiyo ndio kazi tu walichagulua wao. Mr. Kanga, we don't speaker, I'm the one of talking. Order. You don't speaker, I'm the one of talking. But I'm not with the draw. That's it, start to I'm not with the draw. Order, Mr. Kanga, we don't have that way. Mr. Speaker, yeah. Raila Odinga tunamshukuru kwa sababu huyu mzee anaona mbali. Alipea watu nafasi ya kufanya kazi. Tunataka Raila Odinga. Tunataka Raila Odinga. Ruto akitengeneza cabinet, aweka 50%, 50%. 66. Kama sio hivyo ataongoza hii nchi kabisa. Na akitaka kukonda anime Raila parastatu. Na konde. Wakati Uhuru alikuwa anakonda, alikuwa amewacha Raila. Yeah. Wakati Raila alimukaribia, Uhuru aliniona paka kitambi ikatoka. So njia raisi ya Ruto kuongoza inji. Lazima Fred Matiang'i aweko kwa education. Hakuna. Wikini Pambeto Paranya Finance. Yo hii serikali kuwe sawa. Kama usalama kwa serikali. Order, boss, order. Order. Nuru, continue. Continue, Nuru. Hii pombe ya 30. Mr. Speaker, nitaendelea kwa kusema hivi. Tumeona IG Koome amejiuzulu hata wanadanganya wa Kenya. Baada ya kuua watu, alafu anajiuzulu na ameua watu. Makaburi ziko Lang'ata. Ameua Koome, ameua na anasema ame resign kazi. Hiyo ni plani ya Ruto, amemwambia we resign. Sisi si wajinga. Na nilisema kwa hii bunge, nataka challenge na Koome na Kindiki. Saini raia kama mimi. Saini raia. Mimi kama Nuru Okanga niko tayari kufesa Kindiki. Ngumi. Sio challenge ya kukimbia mbio. Ni ngumi. Saini raia. Ana gari ya serikali. Ana bendera. Mimi pia sina bendera. Sasa Kindiki na Aiju Koome. Kwanza wanawapiga wote wawili. Mmoja mmoja atanilemea. Wote wawili. Na Pungei watatu. Pungei ndio baada yako kwa hiyo kiti. Na Wembe yako iko inakuja. Raila Odinga, fyeka hao wezi. Mr. Speaker, wezi niambia mtu kama Murkomen mshahara yake ni 70,000 per month. Anavaa saa ya 900,000. Are you mad? Zungu kubwa. Murkomen, are you mad? Not you, not you. Not me. Yeah, not you. Murkomen. Are you mad? Are you mad, Murkomen? Are you insane? Mushipi, mtu anafunga ya 40,000. Kiatu, 800,000. Yani Murkomen alikuwa anatembea amevaa 1.2 m. Na anatuambia yako kwa serikali. Tumeona Mr. Speaker, nikimalizia huyu CS Moses Kuria mwenye aligonjeka akaweka miguu ya plastic. Najua Kura ananga miguu korili. Ako na miguu ya plastic.
anasema jana ati wakimwaga mboga yeye anamwaga unga, ati hii serikali bomolewe yanguke chini, wako tayari kwenda kwa election. Nauliza Kuria, wewe ulikuwa kwa kiti gani? Ulisimama kiti gani? Enda nyumbani. The same same huyu Muoria Aden Ndwali alikuwa anaongea ni kama siku moja ataenda nyumbani. Aden Ndwali, sasa wewe ni mjinga. Ulisimama MP ukapita, ukajiuzulu, ukapewa kiti, tena hiyo kiti umepoteza. Useless. Yule ni maraya. Useless man. Useless man. Aye. Idiot man. And Mr. Speaker, therefore. Nimeona mama mwingine kule Ukambani. Yule mama anaitwa nani? Kipchumba. Eh? Malonza. Malonza alimesema jana na baada ya tweet leo ati ile pesa ambayo ako nayo majenzi anaweza kula mpaka wawache, hawawezi maliza. Nataka niambia government ya Ruto, kama wamefuta watu kazi na wako naja na Wakenya, kila mmoja siyezu mwenye alifutwa kazi aitwa kwa Senate. Wamuoji pesa yake ako na ngapi? Na mshahara yake alikuwa anapata ngapi? Hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii tunataka kudili na watu personal. And Mr. Speaker, tumesema tukipata Shalini Ruto TikTok tunamuitia jenzi. Anatumanga gift haya. Anakutumianga wewe. Mr. Speaker, inji yetu ya Kenya iko mahali pabaya kabisa. Haiko sawa. Unapoangalia venye vitu zinaenda, ndio mara ya kwanza president kushabwa ile cabinet yote. Amewacha Musalia Mudavadi. Unajua Musalia Mudavadi ni mwaminifu. Anakula. Angekuwa. Unyamaze wewe. Endelea. Musalia Mudavadi angekuwa msichana, angekuwa anakula fare ya watu. Angepata hata bwana. Endelea. Huru endelea. Angekuwa yeye angekuwa amepanua hiyo nywele yake na nukanga hapa kuleta vitu.